Vijana oe, muko salama. Sasa mimi leo nimekuja hapa kujiunga na hii movement ambayo baba ameanzisha, kama sisi wana DAP tukiongozwa na mheshimiwa Eugene. Na mimi tulianzisha hii, baba anaangalianga pale mbele, kwa sababu hii serikali kama usipo force vitu haitafanyika. Juzi tulikuwa kule Mombasa, walikuwa wamesema hawataki kuleta pesa ya CDF. Tukasimamisha vitu ndio ikafanyika, na ikafanyika. Hata mambo ya GMO tukakuwa kule kwa committee ya agriculture tukasimamisha. Sasa sisi tutatembea na baba ile